وانغاليزي واتوكوفو وهي شبكة الانترنت يا مستعمليا هليرا كمايدا يكاو دو رامبياني يوكا انغارجو كايا وازيما سيناني نا سيدي حسيني سيدي حسيني كاو انغارجو انرو يوكا يا هذولميوا هنانغانيوا ani kumsera mhumu mengoni mwema kumsera walio harma ye polisi ya taifa hele jina la komisere Bakri ikao mwana yangu wa harma umnji wa usivo ye saa 24 ya bavu ya he radio ya taifa ya mongozi aliswali mtashiwa umpango unu njianziani harma ye shabakati la internet ya ndovi ye mwiji ya hiba ndovi ya fanya nrongo za uchanfu ngerathimu wa Komori wonti pia wa mjue ili rinjie harma unkade wa nyumeni kabati za utataza ekangazi tatazi wao ni mahakama ekangazi tatazi wao ho polisi ekangazi tatazi wao ho jandarmeri hunu harma ye shabakati la internet ya kabati za matatalianu ye mwiji ngu parwa mwiji ye mtukufu haparwa mtukufu kabati njia ya mrujwa abire limone sani uka komisere Bakri woi halaya harma omji wa usibo limone sani uka ya woi mjanji mhume ngoni mwa wajanji wajanjao wangu panurizambao haki jandarmi ngu jojua ya faetenu ya hahe ya rumie ye fonksyon ya u jandarmi wa hahe hau ya rumie e fonksyon ya u polisi wa hahe ya shangaze ye marainya hau wa dhulumu ange jo ukiri hau kaina ukiri hunu shabakati la internet ya heni ujo kange balala heni ujo kange balala ngena henyongari wone shakabati mru ujo vaya teni ya u polisi hau ya u jandarmi hau ya ujeshi ya rumie esulaha ya ho ujeshi wahe, hau ya rumie esulaha ya ho polisi wahe, hau ya rumie esulaha ya ho jandarmu wahe. Iyo kaina ukiri, tena kaina ukiri. Shabakati la internet ya ngasivan la voix ya ho owenji wa ho wakomor. Inude sauti ya ho wakomor hojuma ezijirio. Rimone sanukaya komisere Bakri hadhulumu mwana mzima mengoni mwa wana wa Komori kao kwa saidi yao haku wa Komori kwa saidi yao omujitama wa hatu ne mikonzi ya kihatu wefiwa ngwanzo ufanyeze shughuli za kinyafati wekauloza ngwanzo ufanyeze shughuli za ndola ya bodo banu andu areje hiyo pia ngwareje hiyo haruma ye sedu seini wo mzima mengoni mwa wana wa ikoni wajitolea hausaidia ezeta umbali na mbali ngwanzo ubahize ye mmade waho kutina nafasi za ushida umbahize ngwanzo uhiyi ye mnashoni wa hawa ulobonze emwana haho emwana mana mshwa wanzo muhiyu bonze hamisomo haikolaji hajau emwana haho hadangu hakoza ngwanzo umuhifadhi ngwanzo uloze abudu bahanu ureje iyo ngureje sedu seini nilitengwila hae. Wakabu hahanti mkonti, hafanya organizasyon ya usaidia. Enamna ujuo ton ize tabu zao. Sedu Hussein Handani, nga mwushukurio, buwa kubali ujuo wonese kiswa, ya komisere Bakri. Sedu Hussein. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mm-hmm. Wanjua wa. Mio para sedu sen khalifa wonjo ngonjwa wa rasma wa dzima wasango njwa wa rona na Dubai rifanya hazi Dubai wasango njwa wa ra kalikoli kabla ni jambi kiswa zini tuyo jo uzambaru mweze darasa niko ufanya shati ka uona masula au tahai dhamana wa hisha bakat al internetia ya je rambi hadisi inu ili wandu pia waishi alafu ndu waelewa kaya yinu tisiri ya jokanga juka usitiri mandamu akaba ndu jwa ufanya nai hasitiriwa weti mdu ya fanya nai alafuru bidiri msitiri shawa mdu ya panga ya jia fanya nai madama mdu ya panga jia fanya nai ya wanga bidu wa nadamu wa mjuka ya kuna ujua ujipanga udu fanya nai
kwezi wa shilizwa tukufu. Rejipanga ya rumaye ikompanye magazi dube ya usaidia hii na mkumorikao nga rumatabu. Su msaidia. Simu amini akawa Islamu ya amini ya mwananya makalima yahe. Shasi na tartibu ya ubirana idire elewane. Ike mdunga rumatabu. Gwanzo ya vahize mwana mujo mdenga sharjima hatunwe viza pashia. Kange mwade mujo msaidi ya pashia atezima lizjore jeziwa. Kangu anzi ya lezi mwana sujo msaidi ya hata lezi mwana izima lizi rejeziwa. Diheli yiriko ufanya hili. Sha le 4 octobre. Le 4 octobre. Le 4 octobre. Yunga iye 2023. Le 4 octobre 2023. Sabunga ya. Ti hondwa ni mwanamshe. Yuhan bwando vile zina? E mwanamshe upora Anisa Juma. Anisa Juma. Ye ujulana mnafumbu kupora Bertin. Aujulianda? Hanjiliao magaze Dubai ilobe janani. Hanambia ukaya. Gena muhima mwanzo kompanye rimpati mapesa. Simwambia kama raba minji. Ihulolo. Hambati lolo. Saba ala barakatillahi. Sha wenda bali mduma ho yaje. Gesa iye mahadisi yaje riati enziani. Entoraru hanjilia. Habali ya mwana me hamba weine mduma hangu. Pangu tuzise mwana me. Yeko liwende mduma ahe. Ambao miende mduma ahe. Nge uparando. Nge upara Bakri Muhammad Ahmad. Gwo mjini hanyo na huu, mjini hatu usibo. Ewa. Ngewe mdo mshaho, mda huu, woi para zina la Bertin, mjini hao, shezani, yambwa mkuu, shayo wenshi moroni, ula sahani. Marhabu. Woi de mduma ahe, haa, mida mduma ahe. Vala mintu jwaka wala komisari de polisi. Kutaka mjwa kaya komisari? Chaka mjwa. Kimkishaka eha somo misuri na suda, misomo siri. Sisi susaidia manda mwezi hajalio nizo we. Hakarika na ujiro. Mwezi mwari nika tartibu na biswara. Na bahatiru na maino rilisu julia mwana nyasi kangu tabiho. Njaka nza nitahidi mjue kaa we mdaho we mdaho mwimu ndi haja ya nihole. Eha mba hindi ya wamba hindi wata wendi. Wo warambi ya kangu wanzao 3 milio za mapesa. Ezi nunga mwanzo mzifanye. Bakri wai di anambi ya ukaya ya mwana mwana mshu hangu nguanzo ya lola le 30 Desembre. Minde mjomba hae. Nga mwanzo mapesa yao na tebeto bakatina mbaba bakatina mzazi. Ekari tebeto riloza mimi ndo joka uzingara imahare ya wonga mjibarizi malizo nje nlivu. Tumba indani nge mwana mshu wai rije ya jasi nye sheleka hara utoi hara. Amba tirenge dhamana. Hurenge dhamana. Ngewe ya ubo mzazi. Mine mdo mshahe nga renge dhamana iyo. Mrenge dhamana. Badi ya bala? Badi ya bala. Tumabekema pisa wanga umenji. Ima pisa wanga umenji. Yenga nzao. Mpia kesiri hakanga bo mijikawe. Ima pisa weka jube wa. Naribunguze mapisa yao. Sabunga yao. Ria bunguza. Imapesa wakati ya lee, imapesa wanikuwa 2,850,000. 2,850,000. Imapesa wayarenga. Imapesa mimi na ya waza, imwanamisha kanza ya zingi, yarenga tiharaya, zambake na ukiru unika mapesa ni mdu mahange vano. Mina ya waza mkodeni, cash cash, na yanika Bakri umondo ni hangu. Wa yanika bala wakati ula usa ujua kaula komiseri. Nzu ujua kaula komiseri. Ujua kaula komiseri. Tia waza kash kash ti mnika Bakri. Wasinye. Na ene mwana mdumshaye. Yabo mimi njaka ujua ukaya wala ngabo mahadisi wandu wala wahadisi bavuni ikautinda yala ya waneleshe yayo. Haka mahalisa madala yo ujo uleshe wayo. Ndulo mwade. Sujo msaidia.
mndu anze alole sujo msaidia leheli yu. Ikawa nga mdrengo kalima banu mfano nilo. Ya mndu ni mfungwa banu kawo njamlaha. Nga mtahe soma hake mndu wahango nazi mtabisha. Raire mndu mshahahe. Senanga mtahe soma. Eka ija za uliba mao nga mjolibe mao. Waja mwanamme mfano nao hii. Yewa. Waja mwanamme mfano nao hii. Sambanga mtahe soma. Na wesa manga mwitaho mji wa bangwa kuni. Adini tahe soma hii mwanamme mfano nao mvumbuo. Na minja mlaha. Yopa rabaria. Ohao bangwa kuni. Hanjila halisi helinu iyo. Gena mashuhuli hii mwanamme mwanamme na aeze nafasi keziti nganzo mapesa ili washinde wakingeze eze tartibu. Tambanga anzo pare mrumahe. Uwa pare mrumahe tena. Mrumahe aja. Yo pare Ahmed Muhammad wahae mwemba juu ya mitamihuli. Uwe jandarmu uwe. Uwe jandarmu. Ye watimisie miadi. Wanu uwe manani mfungwa o. Wanu wa ungwana. Tenanga mwabusura ore mjini hao. Mji wa bangwa kuni na mji wa majeweni. Iwa. Na uwa jandarum ya lona galo. Uwa mwanamshe baria wa bangwa kuni kwa mji wao. Uwa mwanamshe mtukufu. Shahara mwa kama nda mwe uja uwe. Yo uja ukana haja wane mwananya. Wanjili ya. Waniko uamini. Fitendo banki mina kanana retire mafisa nikema. Mdumahe. Edakika mwiso. Bangwa unahaja kanja wa hii. Nga juu paranaibu. Shai mwanamme haonore. Kajangaleze gradialo nizo. Haonokami mandamu. Nabahatisha na hunda mandamu isilamu ya nsaidia. Na nifanye jitihadi hata nitekelezo aminifu hangu. Nga muhutoso Ahmed Muhammadu wa mjini. Mweba juu. Nani mwanamme watubaria. Wanu Bakri. Wenja kaujua kai komisari de polisi. Hii ujauka ujua haa ukaye komiseri haru madaraja hindi. Tijaba hadi ya tende Dubai. Ngorejei ile 30 Desemburo ija. Ula usiku wakazana ye miadi. Miadi. Tipara valai wangu makelele ukaya. Para wandu katha. Wende walive mapesa. Bajanani ba warenge mapesa rume kompanye. Hawa para Bakri oi. Hadi hapara mdumshahwe woi Bertin kwa jendo magaze. Hadi hapara kadabili wende kwa jenda inkadaradu tija. Bada ti wapara kwa jaja okati ila reheze leji. Unda nyi chakanya kika kwenye nyo anu watukufu. Nga mtumusibuti mjeko ikoni haruma kumpanya nge mdenge mapesa mwende marumie. Iza anyuzi isi mduri zinisa. Wakati hila waja. Eze mali. Hila do wakati riko rambu wao. Vanu. Na mreleze. Eza jiri hindi. Eze mali gizonda hu. Hila do wakati naka urambu wao kaya. Bala ula Bakri. Ola upara komiseri Bakri, ola polisi, ofisi edo polisi. Usijuwa namna je, zidubu namna je. Zidubu kaya wanambanga ranzoru juwe mapisa li mjoka uyaliba. Vahema Bakri ngomoka mime mapisa yao. Vala mimi tika huja, nike shahidi ya renge mapisa mimi haniba mbabi ya renge mapisa yao. Ngewe ewe mduhindi. Mimi. Weti mdumshahe. Weti kwa mjamba ukawede mdumahe. Imnambia. Wano weti mdumshahe. Sasele skrokeri. Miti mdumshahe. Gewe Bakri. Nodukani tikaya bendamina mwanamcho para samina. Wende akamroaze uhao. Ndawubi ni mweba juu. Sabunga. Ewa osu namba kawede mdumshahe. Wamba ngorengoma pesa. Wende watie beto ya hii mwanamana mshuahu, uloze mwanamana mshuahu. Gevan, weti mdu mshuahu. Shainu mpangu wafanya, wagrupu wazipanga Abu Bakri bawe wa ofisi wa polisi. Mje mnyangenye wa andumali. Haukaya ofisi ya do polisi kuna ushindwa uvuriwa.
tide safari lelweni a tide safari lelweni busei ila ndo wakati raka ujua kabakri yo para bakri madifundi linu ifumbwa ka mbabahe yo para madifundi ukawayo hausibo wayo office the police wayim nashiwani wayim riafanyada wayino tablo wayim wayi hatibu wayim ndwanjashe wayinde commissaire wa police tena ilo usibo police municipal municipal ay emamba donc wayim ndumsha hala mawitim ndumsha na wayiti mwanamsho na wayiti mzaza ah bobo wa komorin tena ujambili kalima babo mndu hindi sabunga yabo ila ndo nokati na kaujo mpango wa bakri wa ofisi ya polisi yenda pangisha grupu ya wanawasha kafasi rabuti ndio waichi waje yakawa mndu mshahi wajiwarenge mapesa wa hui imwana ha bangwanja lola tsipara naibu banizo zonjira mala wakati mwinji na balazi la ndabo shaula mpango kangwa nzwa renge mapesa wala wa eskroke mapesa wala warumie bangwa jo turnese mndu wala hata haba amamfura. Yeye ufanya wende hushitaka wakati ula yeye Tanzania juweze demarche wazitianziani bandi ya hurambu wa ukaye escrokri ikanti shaitendwa shakiwizi shikanti bakri hajamba ukaya yeye demruma hahe vahe mrumshe hakubaluka yeye demrumsha hahe hanrongo zandrabo ili wahuseduize ukubali ya uka, izoneze garanti ya uka inukupu. Ya ufanyaje kujeno polisi, kujataa polisi mananya, wa mjuza, ya ufanya, huendeho mahakama, saldani juweze demarishu wafanya. Bandi hawa tiroha, abona joko komisar do polisi, siransenye tambayo fanyazo darsanda. Siro hati ndo darsada ustaz yihunu ivano kuti dubaye tija vacancy ngihunu gabo maliza he company zaranganyi wani mwananya nyu para komiseri bakri homjini usibo yemzima haku yemzima anambia kaya worangu eze votiza rais mheshimiwa rais azali tarja paru mono da honi hunu hatotawa ezi la koli hawa kwa kuvure mananyao remana mshe remana mendel wanjibu uko katulo jahon sabu aska ganje shtaki bawo mananyani na afanya mkiso mziro nja kinaya tiro haya wetende harumwe polisi santrali ila ilobala stad tinji yao biro tiwambia bantu kwa jaa nishitak tiwono mwishimi wa kapiten ulo yavu kabanunga mina kisa katha na kanzanje shitaki mdu katha amba inna lillahi mtuenje za mjumu avu ani hudubu mbali mapanga nili yani. Sha njatosheha fanya konvokasio hii hakana ambia ka inna lillahi shahenda ye biro ya bili hiyo ndo fanya konvokasio tifanya konvokasio sidungana na mina shefu sefili ribesheya ye mndu mshe wa bakri ukanaona bakri nga mlindwao ho polisi ola bertin ola tede mndu mshe bak ndabo oh, jamba ye mndu mshe na mina shefu safili omoroni rumbeshe ayo haisinye ngwalindwao ho polisi kwa jaja polisi ya shitaki polisi kwa jaja reje rifanya vili wala mrumshe wa bakri hosoni masafili hasinye balare metampo ya ukaya ulaba na kadha mjole bila mapesa kati ndizonga mjore ngenyumba ino nyumba kada
de nyumba woyi woyi ndum shoba kiri bertini ya ha ya ilomoroni ifonda humra ndao mra wa shezan mra wa shezan ewa ilanga we bala ngushosi lana bertini ye ye chef de village nge bala ngushi ngushi marhab ewa marhab wasinye ya wafasira abanga manzo andwa ilokaya ya wasisinga sina recupere makirtasi ya heze ndongo enyumba iyo shayo kiswa indo ajoka yonge nzuro hana in kes jaisa yabo titsaho wananya wabakri wafanyo haziba zima naona wataheta bakri watafadhali ya jerike ntiri hadisi hili wajuka ulibe mapesi sabunga yabo Gawa haraya. Gawa kubalika kwa juhenda. Mungu ni maundu? Mungu ni mao, le commandant Tajidin. La commissaire Tajidin. La commissaire Tajidin wo hao, shezani ya mbanku. Wa kubalika ya kana ujua, uyenshi ya one mwanani ya tuhenguo na uo officier, commissaire hamandae. Hamba mjo tunda hadisi yobe mduo, njaparo isha hadisi ni muzi serangu. Njwe kadisi nuko leonda samba enda muzisa hendi ha muzisa hakubali shetendwa shetendwa hata ni kataj randevu kangu jobi heze ma eze mali taji ngundungo ngente mwe ze vokalinge ze yavu wala mwana ya komisari hamanda ye hamuhansi ajenu rahanami daila si walo zidunga mbaka hamlo Amlo yambanzi na mitsumbu. Na mitsumbu. Vanu mapesa nga ubanki. Nga mjeni narenge maudu niji. Vanu wanda bakale ujumwa. Shahi mata maudu fomwansi. Mfomwansi ija. Vanu konti hangu. Unuka ukoba ya mwende fundaro. Mfundaro ija. Hazini sata jiha tata jiha shangaya. Bubakri. Vanu uju parona ibu. He. Ibanu wabaha. Ulamzadi. Ulamzadi ngenda huu. Baadi ya tila msafara tija, tija tangwa booster. Zila wakawa anza uzi evite, wandu wanu otinge magobani, baadi bani mzadenge magobani. Ewa, mzadenge magobani. Ni mzadi, haa. He kiswa inu? Tinda kiswa inu. Iwa kiswa inu wajina ifanona inu? E mzadenge haruma magobani. Kiso mfano na ina, bosi la vidishi nusha masha pango. Iliwa nduwa ile ukaya, nsina ankili, rahane mru, ya nyonye wezi mali hata ya mfunga, ngena ka ujabangu ndepoze desi ya vili, ya mdo mshabakiri, yani mdo mshabakiri wa shetwani. Yani wei ndi mdo mshabakiri wa shetwani. Hakabanu bakiri ngena mdo mshe wa halali. Shawe ni wa shetwani. Wapanga uzeku. Wapanga uzeku. Ezabari, nani permete mwanama kaderi, Kajamba ni mfungu wala kajanuruma. Bonzami. Bonzami. Shemru ya detorne kadari. Na wungu ya sharmu ya nsina ena ya shasila milo na kadubai. Ya bufasira abo. Njaka daba. Tika ufiki wala na adamu. Yani vale muhadalo. Tidoka vale edaba. Shabala ti uamini. Direkteri nuonoka. Wewe mtukufu. Weti mdu wa mambanda abo. Shabala miti daba. Shabala unuono daba. Shabala miti daba. Namju kaka deru, mungu ni mamiliar deru wa loko mori, hilo tida haba. Mamilioneri. Mamilioneri. Shayabo, wapango mpango ya tuka urambuwa. Ya wili wanruwa ilo kaba, diba nitinda minga po mru, ya fanywa. Miharmati minji. Rahana mi. Rahana mi. Uwa tangu ema pesa angao tripu la rahane hangu. Hauka tripu. Baada matangwa uha mdenga mtu magubani, katilaba angu tibiribala, tidepoze hangu, itanga njene ya nebaki. Aniwe mrumshe wa shetani wa Bakri, komisari Bakri, uongo magobani. Hadungo haplenti mbiliba na waba. Uongo magobani. Shawa yi shetani, komisari Bakri, kaini shetani ya mwele wendo. Ino shetani. Hakezi nongo yafanya, wallahi wa tawallahi bila rasul. Engetida wakami mwikoni. Rika hura mtu juamba kawa njobu hao. Shabakri kabiduko katuloni wabanu. Hafakula. Hafakula. Na burdi shidari mfaku, nso jujua, ingeni nso telefona bana mfaku, beshe nge usibori jodo mfaku, ili nuwa usibori mwelewe, kabeshe nge usibori jodo mrenga. Sharika anza mwelewe, hadisi rango, atajuka ufakula. Sabunga ya.
Jojo Smith companyo, Joba Lemdom Shango, or the Mapesanzo, Uhim and Madame Shaho, Nazilandabu, Shahanila Hawa Rama Pangam Pango, Yadwar Nakonadam Shanga Manjezo, Tao Jonesis. A cutting Dunis of Tunisis. Tijati Hondo mean Yakanga Minam Kisa, Wanjilia Namina, Commissar de Police, Namin Tsaha, Yapulashewa or Mchangu, Narhun de Tartibu. Utsaha ni traité dossier harme matangazo ya kuhulumiwa kuhulumiwa ni bakri wa hunyanganya na wabakingwa hulu yaombanzi na mitsumbu he daraja he information namna wanirea zimruhusu ni pare bakri ni mrumshe ni confirme msihushilie wewe basi ni waparini waishilieza hao hizo wanambia neza hao bao ngazibunga nao si wapara si jati hadisi minao si wauzisa si hunduzila wanambia pia ndizo wizo Sha, wanabia ukaya Rijohanza Zenugozi nuzi si dubi harme media Auka Rikubali ukari rende na ingarendo mbiyo Zamwe zibano Rijane ribehema pesa ya oso Numasedi Hussein Shaitendwa Shawi zishikanti Shakuja shitaki Wakati yu njauna plenty Shaitendwa shawi zi Sha escrokri shikanti Nado da ya balemu wa muzisa ya ukaya ye wewe hulolwa hati lolo. Emdu maa honge da huba tina ujo upate ima pesa yanu. Watina emdu maa. Haro haa hindi harengi emdu miha jamba ndaye. Yed emdu maa. Na sijazi thubtishi haya ukaya ulati emdu maa. Sijazi thubtishi haya ukaya wala kwa ajaka uloza. Hamadi namna ya zamba bakri ya uka haka ulozei mwana mshuai. Yabo, uodo uizi uvungu lao. Shabanu hupata mduma pesa. Shwati itendo ya shawizi. Shahuja uka utaha uhibe mapesa. Shakuja kauja upati wa mapesa. Yode namna ya hendi. Doku waba mkwendo waje harmamuda wa mwezi. Wanguta mba kuturu ngowa. Kairi utiru ngowe. Uliwandu wanu wabangu wabalia we mapesa. Waje. Baisha ngojo kahunliwa. No urongo we, mwanzo urongo we harumesha bakatile internet ya. Sha, yabo, risari hundu, mawana, hundu mafuaka, hundu arrangement, ya kandu wanu ulabanda mwezi, kwa joja nayo. Ula mwezi ubiri, ila dati wakaza likazi waliviri, zembanzine mitsumbu, zarizo laia, hata emrumshe woi harengwa hafungwa, Bakri haibuka mahaba shetwani. Katu juliani ha, umbaba hanu ya liyo. Yudi mana bangu, zanruhusu, bangu, ni mediatize zila rongo. Ni uje babo, uje uone sobo ushahidi wa hao. Ewewe aba hango joka ufanyaji. Wewe ngo joka ufanyaji aba ha, mwana Masaidi Hussein huliho, emlumshe wengu humagobani. Bakri hahibu kama haba shetwan katsuo ni hambaba hanu choka yonchi pia jemkini shau kanguta hunzia ya tawe yedi maore ya tawe engu toka ushinda ustahamilie hati mrumshe woi ya jiala wa humagubani heda wa yahe ndaina kaderi bonzami enge jo hisandi Ebanu ya dosye nda inubahi, ebanu nga wana wanruwenji wahu nyanganya banu. Tikanza uonese nini, ya ufubi, haka ngaranza umpango utikemle, ili wakomori, washinde waji wa ulunge, he namna ngabu epizod bensu, ya bonga mu, tibunike nafasi, ya maudu, rusha, oro mfumo unu, enizdo huja, ugojoja uja uzeleze, heza nyumeni. Namu. Mbaba nanzona njiza ndokaya, baranga watafati ya mdu paramba hendu, na mdu, Ujihansi ya fikirina na shetwani ndia nyanganya wananya. Hato usila mweleza woka ya mdu ya fikirina mandizo. Yabo malizo kasundu maana.
alizo kajala hadisi ni verifio wakati uonge nge pirizo vane bakiriwe hii manaka mfumba wanile woo ndabakari hundi itzahezenzia vana tondo mjini hao sibo itzahezenzia rinjia aruma sirkali vana tajana tsikana randevu na mina direktere na swifu hanikubale randevu na kanzani na mshitake shahinde hunda kangu pashwa ndanzuani njawa hira hadisi mahadisi vangaba mfano mana mfano na wanu vanu ngabo mfano na wanu ngabandu wa yulua wengiro watuliba mima kwa tineze nafasi sabunga wa shakwa jaja wa mbandrabo za shakwa jaja wa mbandrabo wa mdungu rambo kaya eze nafasi kezitsi sabunga wa ya shawai wei hata shetwani ngenge karibu na shetwana jona haya anwei hata shetwana jona haya hakawa komisari da polisi akabidike nge kudwa tuna hasana hasumarumansi ya kiarabu ya bidia ya anivukishwa na damu ya taratibishwa na damu mnashioni nge nasheo hafanya yada yani polisi akabidia ya ke mdutola ya ke nasheo tisha tashila hajangu menyo wananya ma polisi hajangu menyo umjua hai hajangu menyo wanazioni hajangu menyo enotabilite hakawa mrafanya yada na umjua usipo kamili wanangabu wasaya wafanao na inu shele ilinywa saa mlona hadisi mfano na hii mrambo kaya ngamjuka kamando hii akanga bwandu kangwa dharau shetani ukakuna uja dharau shetani ikaona makirisha Mwenyezi Mungu na makirahana wewe bani mara kaujari zambe karja kanza rifanye mvu shari biraru mwe serikali biraru mediati za signori fanye taratibu pia nero ne solution bir ni solution ke tupareani shabana baha apo serikali wasa wazijua ya wani utabilitu wa sazi juwa. Ya wani mji mtukufu wa usibobo wa zijuwa. Na wangari tahao sama mji mtukufu. Be ya menyanyi sindamini. Ya menyanyi wa mji wa usibobo. Mji wa nazio ni mtukufu. Bakri. Hakaka mna jorenga mwizi. Ya mbe komiseri. Ya ke komiseri wa polisi hanyu. Adi ya ke ambe mna shioni. Ya do tende. Na utubu. Na utabilite. Na wamwizi. Umdwa mandu wa uyo pulize nyili. Hazini swaru. Hazunguswaru mwamji. Hawato la sistani. Kawuti manda mwyo shetwani. Uwende ya menyo mjuhanyi ni wawusibu. Ili mwele wendo. Ya buwe fasira wako. Esi karjoka ufanya java ha. Ardazodo mangali. Ardazodo mangali. Kabanda buwe meli jobi. Shabar kanza wa rejizo wangu. Ni mdaki hashir. Shanga ardazodo mangali. Shele maudu. Ndatu jamba. Kajapa roshi hadisi hino. Shangar da zodo mangali. Heli ya ridharau. Heli ya mwe komisari da polisi kabatu yoshida ya mtushe. Gya mabanu inunti ya ite yaani. Haubanu madamange polisi ya bo. Ya bo bahi ya bo. Ya bo bahi ya bo. Ya bo ya bo ya bo. Nwana nyongo wana sheo nga wana hishma. Karja parusha mwana nyaja. Sasa botole katindai. Haribala ngangwa mdia. Nda wendo kuma nda warimdo wa mnyezi mbusha tindawe. Aba ngarda zodo mangali. Ngarda zao ridu mangali. Ngarda zao lumangalia lulu kalma kao la msu. Ikao mananyasi sedi useni hawe nwa nro. Vano na angamjua nroka harma da kikazi sojo kazinji halisi. Ngarjori jei iliana da sinanyi harma ezi habari zatu za Komori. Waka zinongozi zimbi, Hawaii zimbi. Ngamjua kaya rifanya mfumo wa kamili wa uvumzi wa kumsiba hili tanga la hatuna mzazatu rirejei harmazi azizatu kawaida ranzilu siku wa jana na bolilo nsi uyabili rirengeza miadi ya ukaya badeka angasi wa wadi lakima haina usiku urimunishie nyezi ya barizatu za Komori to sana salamu huju ya hangi nga wina segundi segundi mingomira kanga una kalma haraka la ladimuli vishe wa Komori Marame menji ndo tsaso mahu wa Komori ya ukaya. Eza barende ni raja rambi mahadisi inu na mnyezi mga mbardo sitirana. Mbardo sitirani shande mndu ya tuhengu ilirum sitiri ya tende wazi. Shawe mndu kawo hatuhengu hara wa ukaansi shahanyama. Waka na ujao sitiri volume ili wabaki watu jo continue. Na utasoma wa mnjwa usibu kardiajo anza wa mnjwa usibu vumbulavano. Shawe mwana musibu nseli mwa mnduma shaye mwe wa hanyu. Yabo na mnjushauri mumbitizi sha sisi ngaranzo zimaliza hatu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Marhaba wangalizi watu kufuahisha baka tele internet ya
marhaba bo mashinda mastahamilia na ulavano na daka amdhani daka mingo miraru ngarjo urejilana bo saa kumi unumweja na daka 40 rimbahulieni eze habari za hatu za Komoro za usiku walewe inu silawe hakanga bo zanyimini za fushi ya uwa Komoro marhaba.